Hivi kwa nini umetaka tuonane mapema hivi? Yaani hujataka hata unichunguze? Mchuzi, mbona nywe ukiwa wa moto? Afu ukimchunguza sana bata uwezi kumbua. Vipi, unafanya kazi hapa? Ndio, nafanya kazi hapa. Em, nige namba yako. Kuna jambo tuongee baadaye. Samani, simu imeacha chaji afu namba sijikali kichwani. Kwa basi nitaipita hiyo. Safi tu. Umeshindaje? Niko salama tu. Nilikuwa nataka kuongea na wewe. So, naomba uje nyumbani mara moja. Haya, poa, nakuja. Sawa. Jackie, mbona uko hapa? Kuna tatizo? Niko sawa tu. Vipi, mtoko saizi? Ndio, natoka mara moja, rafiki yangu ameniita. Okay. Au kuna mahali uko unahitaji msaada wangu? Na wewe nenda, tutaongea ukirudi. Tuongea tu saizi, alafu ndio niende. Wewe nenda tu kwanza. Haya, baadaye basi. Nimekupenda muda mrefu na sikuwahi kukata tamaa. Huu ndio ukweli wangu, Jackie. Leo tunakutana lini? Kukutana si tulikubaliana Jumamosi? Sina mgombea Jumamosi, nitakuwa hapo tunapokea gari yangu mpya. Basi tufanye kijana. Kwa sababu hapa kati nitakuwa busy sana kazini. Basi nitakucheki.
Karibu tena nyumbani. Asante. Nimeitikia wito. Kuna jambo gani? Hata ujapumua kidogo. Wala usijali. Hata sijachoka. Tunaweza kuendelea. Okay. Nimekaa toka jana nikiwa nawaza sana. Mwisho nikapata jibu nikaona bora nikuite tu nyumbani kwambie. Ambe. Naomba usimame. Kabla sijasema chochote, naomba nikuulize swali. Bila shaka unaweza kuuliza. Kwa nini hukuniambia kama unanipenda toka mwanzo? Kwa sababu kuna vitu nilihitaji kujua kutoka kwako. Samahani kwa hilo. Ni sawa tu. Ila nilikuwa naomba uniahidi kitu kimoja kama utaumiza moyo wangu. Kwa nini? Tayari umeshakubali kwa nami. Sina haja ya kupoteza muda kutoa jibu kwa mwanaume kama wewe. Namaanisha nakupenda, lakini niko tayari kuwa mwanamke wako. Mbona kama umestaajabu? Hamna. Nimefurahi kusikia hivyo. Nakupenda, lakini mwenzako nimezidiwa. Mambo. Ana naandaa mambo ya ugali, umeshindaje? Mimi nilipo tofauti na Magude, sijui hata leo mnapika yani. Umetoka wapi? Umetoka kwa rafiki yangu hapo. Aliniita mara moja. Rafiki yako ndo amekupa harufu inayonuka. Harufu? Tulinyanyua vyuma, kwa hiyo ni harufu tu ya jasho. Beni, harufu ya jasho lako nalijua. Usinifanye mimi mtoto mdogo nisijielewa. Unajua tatizo lako ni ubishi. Nimesha kwambia hii ni harufu tu ya jasho. Tia kawaida. Wakati nafanya ruma zoezi ndo hivyo. Na hiyo alama po shingo ni nini? Alama tena. Hii itakuwa nilingatwa na nyuki pale wakati nafanya mazoezi, maana kuna miti miti. Mwana tu nanyuki na usihisi maumivu. Ben. Unajisikiaje kuniacha hapa ndani na kwenda kulala na mwanamke mwingine? Unathubutu kabisa kunidanganya eti umeng'atwa na nyuki? Hiyo si love bite kabisa naiona hapo. Love bite. Sawa. Sure.
mitala miwili mikubwa. Aileen, sikanifumania na kitoga kingine ndugu yangu. Sijui hata kilitoka wapi kile kidevu. Kimejaa kwenye sifuli zangu. Sasa nijua tena na nikakipatua. Sasa hapo sio issue. Issue ilipotoka siku ya kukipatua cho kitoga. Sikuoga. Kwa sababu nilikuwa na haraka haraka, kuna demo mwingine nilimuona pale. Kwa nikaa nawahi kwenda kuchukua namba mwanangu. Si nimerudi hapa yakikasikia harufu. Achana na harufu. Akakutana na love bite. Sasa hapo utafanyaje? Hapa nimewaza naenda nikamwombe msamaha Irene. Kuhusiana na Jackie, huyo anajua hawezi kuchomoa chochote. Anaweza kunisamehe hata nisipomwomba msamaha. Una uhakika na unachokisema? Kaka, Jackie anaweza akapindua kwangu. Afu kwanza vipi ombi lako lisha kujibu? Bado. Na kwa jinsi inavyoonekana, sidhani kama atakubali. Uendelea kumkumalia. Najua huyo anakataa saizi kwa sababu tu ni vile ananipenda mimi sana. Lakini uendelea kumkumalia. Alafu na mimi nitajua nini cha kufanya. Haya. Basi poa, mimi nachomoka. Kuja niende nikamcheki Irene huko. Nione kama anaweza akanielewa. Baadaye. Maji yamenifika shingoni. Uvumilivu umenishinda. Shida nini rafiki yangu? Siku ile nilivyokuita hapa kuja kumtega Bentley. Kuna kitu nilikuficha. Kitu gani? Nimekuwa nikipitia wakati mgumu sana na sijui atanifanye nini. Kivipi sasa hapo? Bentley ni mpenzi wangu. Nampenda sana. Lakini haniheshimu. Amekuwa hana msimamo kwenye mapenzi. Sasa mbona kusema toka ile siku? Ina maana umeanza mahusiano na Ben? Okay. He's sitting.